maajabu brother. Siki maajabu David. Ah David tagi to boroshi. Mimi na David yale kiamu. Brother. Siki maajabu David. Mira ko durira muvira nene. Akije. Geke hege ti kra uruta bea. Akije durira. Thank you. Please subscribe to our YouTube channel Kinara wa Mistari. Thank you. Ya kula kitu. Kerei ni ya basi.